Kweli kabisa mheshimiwa, vile ambavyo umeweza kusema, umekuwa mkosoaji mkuu sana wa swala la vile ambavyo serikali inachukua mikopo. Na wakati ambapo unaangazia swala hili, basi kwa mtazamo wako, nafikiria kwamba ni vigezo vipi ambavyo ni muhimu, kwa sababu la umeshazungumzia tishio la kuweza kuchukua mkopo kwa kiasi kama hii kwa serikali, vigezo vipi muhimu ambavyo labda mheshimiwa nafikiria kwamba vinapaswa kuwekwa, vinapaswa kuwa saizi vinaendelea kuendeshwa ili kuweza kusaidia nchi kuweza kujikwamua? Kwanza tukienda mbele, ni lazima serikali iangalie upya zile programs zake, kwa kimombo wanasema rationalization of public expenditure, ili miradi ambayo labda hawakufanya feasibility studies, hazijaanza na nini, labda wafikirie upya, hata waairishe, wasijaribu kuingia kwa miradi ambayo itakuwa vigumu kupata pesa za kukamilisha. Hilo ni njia moja. Njia ya pili, ni lazima kama wa Kenya tuanze kujipanga, tuanze kuzungumza na wathamini wetu ama creditors wetu ambao wametupatia misaada mbalimbali, kwa sababu kuna zile loans ambazo ziko expensive kwa sababu riba ni juu, na kuna yale madeni tumekopa ambayo ikiwa riba ni chini na ni muda mrefu wa kulipa, basi hayo ndio tungependa kuangalia. Lakini yale mazito mazito, ni vizuri sasa tuanze kujipanga, treasury jipange, waanze kuzungumza na wale ambao walitukopesha. Hata rais wa Jamhuri ya Kenya mwenyewe juzi akizungumza, amekuwa akitoa appeal kwamba United Nations na international community waanze kuangalia vile mataifa ambayo bado yanajimudu kama Kenya yataweza kupunguza uzito wa madeni. Nasema hivyo kwa sababu mwaka ule mwingine nilipokuwa waziri wa fedha, Kenya ilikuwa kwa hali ngumu, na mimi nilihusika kwenda kule ngambo na kuanza kuzungumza na wadhamini wetu, tukafanya kile wanaita debt rescheduling, ili waanze kupunguza ama kufanya renegotiation, upewe muda zaidi wa kulipa, na labda madeni mengine yafutiliwe mbali, ili pesa ambazo zingeenda kulipa madeni ziwe pesa ambazo utarejesha kwa uchumi, economy yetu, ndio kazi zianze kupatikana kwa wananchi wetu wa Kenya. Na nikitaja kwa kifupi, nikisema expensive debt, ni vizuri nieleze kwa kifupi tu. Unajua, ukikopa pesa kwa riba kama yes, na ni mabilioni, unakopa kwa riba ya 7%, na unaambiwa ulipe kwa muda wa miaka mitano, ndugu yangu, umejiingiza kwa shimo. Hiyo ndio expensive commercial debt. Lakini kuna ile concessionary loans, ile unaweza kopa ulipe interest ya 2%, 2.5%, na upewe muda wa miaka kama 30 kulipa. Hayo ndio madeni ningependa kusema. Tukienda kwa madeni, tuwe tunaangalia madeni ambayo yanapeana muda wa kutosha na riba ambayo haifinyi wa Kenya, kwa sababu mwananchi sasa ukimuuliza, nikikuuliza wewe unataka nikutumie kitu kwa M-Pesa, labda tunaniambia, ndugu, ngoja nikupatie namba nyingine, ile ya kawaida usitume, kwa sababu fuliza imefanya nini? Ishameza. Sasa mwananchi anaumia kwa fuliza kwa sababu ya madeni, na wale walifutwa kazi na nini. Atukiona juzi kwa magazeti, Safaricom ilikuwa inaonyesha kwamba ile program ya fuliza imeruka kutoka 81 billion shillings mpaka more than 100 billion shillings. Yani watu wanakopa zaidi kwa sababu ya uzito ulioko. Sasa kule chini mwananchi anaumia na fuliza, na huku juu serikali pia inafuliza yao, kwa sababu wanashindwa, unalipa Eurobond, unalipa inchi fulani ama inchi fulani ama inchi fulani, ambayo wanahitajika kwamba lazima walipe kulingana na sheria na kulingana na katiba. Na wewe ndugu, na kurudia kwa ile swali, watu usema hiyo ni deni ya serikali, mafuta ya taa itaenda juu,
yule mama ambaye hutumia stove kupika chakula, kwa sababu serikali inahitaji pesa, inaongeza ushuru kwa mafuta taa, inaongeza ushuru kwa diesel, mkulima anaumia. Wale wako kwa transport sector wanaanza kuumia. Petroli inaenda juu. Yule analeta mitumba, presumptive tax ya mtumba bomba moja inaenda juu. Hata yule kijana ambaye ananibeba kwa bodaboda ama anakubeba kwa bodaboda, hapa wale anakuambia ni kiasi fulani, lakini petroli kienda juu, si lazima ataongeza bei ya ya uchukuzi pia. Kwa hivyo yule mama mboga ambaye anafanya biashara kwa soko, license zake na nini zitaanza kwenda juu, kwa sababu serikali ni lazima itafute pesa kutoka kwa mwananchi. Kwa hivyo deni ikiwa juu, wewe kumbuka sasa mwananchi atazidi kufinywa.